katika kuongeza juhudi za kuhakikisha mtoto wetu mpendwa anapatikana, familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za kitanzania bilioni moja kwa yeyote atakayetoa taarifa muhimu zinazopelekea kupatikana kwa mtoto wetu. Familia inaahidi kwamba mtoa taarifa pamoja na taarifa zitabaki kuwa ni siri kubwa baina ya mtoa taarifa na familia. Jeshi la polisi wanaendelea kumtafuta Modeus, na pia wanaendelea kuwasaka waliomteka Modeus mpaka kuhakikisha kwamba wanapatikana.